bow for those who have the 9 days, the 9 Fast Fridays devotion, then it is a good start for them. Maybe remembering this being a Friday, and most of us celebrate the Sacred Heart, where we know that the Sacred Heart of Jesus is a heart of love, a heart which welcomes everyone. Tomorrow will be the first Saturday of the month, where we are asked and urged to go for masses, more so to pray for our families and to pray for those who are yet to be converted. Ndugu zangu, katika masomo yetu ya wiki, tunaona Yesu ambaye anavumilia watu kwa njia moja au nyingine, watu ambao wana mafikira tofauti. Lakini siku ya leo, katika masomo yetu, tunaangalia kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambao Yesu anatueleza. Na tunaangalia mafarisayo na masadukayo, they are speaking about fasting. And their fasting was just for show off. And if you read the scriptures, especially the gospel, we can see whenever Jesus is speaking about fasting, he speaks about a kind of way that you and me relate to God. Yesu mwenyewe alipenda kufunga, lakini wakati wa leo, tunaona anawachilia. Na pia hii miaka amekuwa nao, miaka 3 na nusu, amekuwa na wanafunzi wake, hawalazimishi kufunga. He is tolerant with them. He is very tolerant with them. Mafarisayo na masadukayo, hawako wanavumilia ndugu zao. Lakini Yesu leo tunaona kwamba, anavumilia hawa wanafunzi wake, na najua kwamba ako nao wakati huu. Let them eat. Let them dine. Because the bridegroom, who is Jesus, and we who are the church, and the disciples who are with him, let them not fast for now. Kuna wakati amewaambia mafarisayo na masadukao, itafika wao watafunga. Mimi nitakuuliza ndugu yangu, nitakuuliza dada yangu, kati yetu ni wangapi ambao labda hatuvumilii ndugu zetu ambao kwa njia moja nyingine wameingia kwa imani, tunajaribu kuingiza kwa imani, lakini sisi hatuwavumilii. It is good even for us as priests, even for the religious sisters, even for you as parents, wewe mzazi uko hapo ambao unafanya kazi, you have been given a church, maybe you have been given a certain position, you are leading an institution, it is good for you to have an understanding of those people who are under you. Sisi mapadri ni vema kuelewa wa Kristu ambao wako chini yetu. Tuelewa kwamba ni tofauti. Kuna yule anashika kwa haraka, kuna yule ambao akiambiwa hivi, itachukua muda, lakini atashika. Yesu alikuwa na mitume 12, na watu walikuwa tofauti, lakini aliweza kuelewa. We baba, we mama, ni vema uombe Mungu hekima. You ask God for the prudence and the wisdom kuongoza familia yako, hasa katika watoto wako. Kuna mtoto utamueleza kitu, kwa njia moja au nyingine, atashika kwa haraka. Kuna yule utamueleza kitu, kwa njia moja au nyingine, utaona ako na ile struggle ya kushika, ako yomyom. Kuna yule ambaye utamueleza kitu, kwa njia moja au nyingine, anasema ndio, lakini yafanyi. Mwingine anasema hapana, lakini anafanya. It is good for us as Christians, especially for those who are married, in the married life. Kuelewa mke wako, kuelewa mume wako. Vile Yesu ameelewa wanafunzi wake, kwamba sio wakati wa kufunga. Masadukao, mafarisayo elewi. Na pia sisi ambao ni viongozi katika jumuiya, ni vema pia kuelewa wale ambao wanaingia kwa jumuiya. Wakati mwingine mtu anaingia na ako na udhaifu, lakini unataka kumharakisha ni kama mtu amekaa kwa jumuiya miaka 5. Hapana. We look at those particular issues that God and our Lord Jesus Christ had an austere of life. What about us? What can we imitate from him? What can we take from Jesus? That we are all weak, that we are all to be given time, that we treat people with love, with patience and tenderness. Ndugu zangu, nikimalizia, kuna mtakatifu ambaye nampenda sana. Anaitwa Don Bosco. Don Bosco, wakati moja alipata ndoto, na akaota kwamba ameona watoto wameletwa mbele yake, na hawa watoto walikuwa na udhaifu. Hii alikuwa anaishi yale maisha ataishi. Remember, Don Bosco is the patron saint especially of youth. Kwa hivyo alipoletea wale watoto katika ile vision, katika ile kiono, alichukua kiboko watoto walipofanya makosa na akawachapa. Yesu akatokea. Yesu akampa watoto tena. Wakafanya makosa akawachapa. Mara ya tatu Yesu alitokea akamwambia, "Don Bosco, it is not by blows and it's not by strike." Akampa watoto tena mara ya tatu, alafu pale hivi Don Bosco
akawachukua, Yesu akamwambia, it is by love and mercy. Katika upendo na huruma yangu. Wa Kristu, when we work, the whole week you can see we have instances where we speak about the Holy Spirit. We have instances where we see the wisdom of the Holy Spirit in our lives. Tuweza kumomba Roho Mtakatifu, aweze kutuongoza. Tuweza kumomba Mama yetu Maria, aweze kutuombea. Tuweza kuomba watakatifu, wasa mtakatifu Yosefu, na sisi ambao tuko hapa wasi, the apostles, St. John the apostle, aweze kutuombea. Nataka kuwashukuru ndugu zetu ambao wamekuwa na sisi wiki mzima, that we may also pray for the social media. We pray for the social media that it may spread the good word of the Lord, the gospel of the word, the gospel of the Lord. Ndugu zangu, whatever they are doing, it is great. The Radio Maria that we have, that we can pray through are the Immaculate Heart of Mary, that they may get more benefactors, more people to support them and to support whatever they are doing. The world is in a lot of challenges, but God will defeat them all. Mungu wetu wako nasi, Mungu aweze kutembea na nyinyi, Mungu aweze kuwa nanyi, Mungu aweze kuwalinda.